Jacob Masawa ameparaza kwa kichwa. Six Mwasekaga. Weka mpira pembeni huku. Kwa Mwinyi Elias. Yaza Majalo ndani huko! Nahodha Jacob Masawa anaiandikia bao chama la wana Stand United. Klaus Kindoki kwa mara nyingine tena anaruhusu bao katika uwanja wa CCM Kambarage. And yes, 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 zinasikika katika majukwaa ya CCM Kambarage kwa Stand United. Nyuso zikiwa zina hali tofauti tofauti. Cross safi sana ambayo imekatumiwa vizuri mno na Jacob Masawe. Alijaza mpira ule ndani. Mwinyi Elias kwa umakini na umaridadi mkubwa akautokea Jacob Masawe na kujaza ndoo na kuweka wavuni. Sisi ni soka.